kuzimu. Na Yesu anaambia Petro. Yesu ya Petro. Hakuna milango ya kuzimu. Hei milango ya kuzimu. Itakayo faulu. Ile itakayo faulu. Bali kanisa la Bwana limejengwa. Kanisa la Bwana. Na kama vile watumishi watasimama kwa madhabahu. Tutakuwa tunatangaza. Nitoyetangaza. Ya kwamba hakuna milango ya kuzimu. Itakayo faulu kinyume cha hii kanisa. Katika jina la Yesu Kristo. Misingi ya hii kanisa. Misingi ya kanisa. Ni lazima itafanukiwa. Ni lazima itasonga mbele. Ni lazima itainuliwa. Ni lazima itapanuka. Yaani Mungu atawapanua. Na kanisa linapopanuka, maisha yako yapanuke. Kanisa hii yako ipanuke. Kanisa linapopanuka, maisha yako lazima yapanuke. Na kama uko na biashara, ni lazima hata nayo itapanuka. Katika jina la Yesu Kristo. The Bible says, believe the words of the prophets. Amini maneno ya manabii. Na muamini Bwana Mungu wako. Katika kitabu cha Second Chronicles. Yeah, 2015. Bwana sifiwe. Yes, mtakatifu. Chronicles. Aha. 2020. Kimemkia. Chronicles ni gani? Mambo ya nyakati. Yes. 2020. Mwaminini Bwana Mungu wenu. Mikia mwaimbiwa. Na muamini watumishi wa Mungu. Na mpiki aduko mnanga. Ndipo itakavyofanikiwa. Ndio Bwana. Haleluya. Amen. Ya muamini Bwana Mungu wenu. Mikia ngai wenu. Hatujasema muamini Mungu wetu. Ndipo asiye mikia ngai wetu. Muamini Mungu wa dunia. Ana mikia ngai wa Bwana Mungu wenu. Ah, ngai wenu. Ndipo mtakavyofanikiwa. Ndio Bwana. Na muamini watumishi wa Mungu. Na mpikia duko mbangu. Kwa hiyo watumishi wale wataka kukua na nena. Kwa hiyo duko mbangu. Yeyote atakaye sikia. Unaokebwa. Na uweke imani ndani yako. Na mpikia mpikia. Na kuambia utafanikiwa kabisa. Mpikia mpikia. Kuna mtu akitoka kwa hii mlango. Ya mwondo kumala mwamonula. Kuna nyota itaanza kung'aa. Ya nekatae kunikwai. Ya ni mambo yako na hatua zako. Mwondo maku ya tabi yako. Na vile utakavyokuwa unatembea. Matondo kia diaku. Ya Mungu ataanza fanya wewe uendelee. Na yakapikia wete. Ni asiate. Ninasema nini? Mungu akuma mwangoniwe baba. Kuna mtu ambaye atatoka katika mlango. Yaani maisha yako ni mpaka makali. Simama maisha yako ikabadilike. Na kila kitu akiomete amwakia make ya ovyo. Na ile kwa ile fungi kawepo. Kuna wengine ambao hata huko Nairobi tumekutana nao. Wengi ndo mike kwa community ya Motown. Unapata mtu yeye anatafuta kazi apatani. Yeye ndo amashite huyu atakwata. Hata mtu anakuja na certificate. Mtu akuka na certificate yake. Lakini anaambiwa kuja kesho. Ili akio kaone. Hiyo si roho ya Mungu. Sitiwe baamkai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Mwingine anaambiwa kesho kuja kazi. Ongea tuyo ongekate ndugu yani. Baada ya kuingia kwa kazi. Sina kulinga yani. Anaambiwa umechelewa. Atuyo ni umechelewa. Kazi imepatiwa mwingine. Wewe unaikuoke. Kwa hii kanisa hiyo mambo tunakataa. Kwa hii kanisa hiyo mambo tunakataa. Yaani Bwana atafungua maisha yenu. Haina tuyo kwa maisha yako. Uso zenu sianze kukubalika. Tumaini mapya pia. Na kesho kila mwika kikaela. Kile ambacho kufanya kishito ni ya Yesu Kristo. Hika chini na uko ni ya Yesu makombi. Ya Yesu makombi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu na taiwa. Nataka nimwalike mtumishi wa Mungu. Nenda kwetu mdhumuni wangu. Atakaye tupatia maneno ya Mungu. Aha, kuna gende tu yangai. Kwa sababu ya wakati. Niko kwa bila neno. Najua kwamba Mungu atatubariki sana. Yesu ngai nakuitwa hivi. Na kisha baadaye neti nani? Ataenda kumwalika mtumishi wa Mungu ambaye ametoka mahali hapa. Niko kwetu mdhumuni wangu. Atakapokuwa akinena maneno mazuri to juu ya hii madhabahu. Ulokuida kinena ndeto kito. Na najua kwamba Mungu atatenda jambo. Mimi ndio kuipika chini. Kwa hivyo jiandae na usikue na haraka. Haone ndao hiyo bani ndio kiaje na haraka. Sadaka tutatoa. Jeko ni tukumia. Sadaka tutatoa. Jeko ni tuikumia. Tuangalie pesa sana. Yesu wa pesa Mungu. Wewe kaa kwanza ndio ubarikiwe. Wewe kala kitu cha pewadi Bwana. Na uelewe neno. Na uelewe ndeto. Neno ndio kila kitu. Aha, ndeto ndio kila kitu. Hii imebeba kila kitu. Ndeto yetu yote kila kitu. Ndio ukombozi wa maisha yako. Wewe ni kwa tangu wa dai wako. Ni kifunguo ya nyumba yako. Ni kwa Mungu wa dai wako. Biblia inasema ya kwamba na shata na neno la Mungu ndeto na ngai. Ni
upanga ukatao kuhidi. Nikibaga kila kiti la kuhidi. Wewe inaweze kakata chochote kile kinakuzuia. Tono tila kila kizuia. Somebody say amen. Mundo baduasi amen. So I want us to welcome a man of God. Nega tuete mudo kumwa gai. And I know the Lord is going to bless us.